Mbera wo, nzeba Peter Waswa, Emmanuel, mbera wo kubanga mbatu usako bulichi. Bada ya COVID jari ya huma, mubelewe geniliza. Ku Facebook, mjetu wogira ganya Waswa, Emmanuel, abagala approach ni mbira. Omukuru mondo mugisha pastor, echiwandiko chivakuntu mye second round, chaso mye do. Wetuogere omukuru mondo mugisha pastor, no mchala nabi, omukazi, baiti duwa damu koti. Omulamuzi Gladys Kamasanyu, owa koti yoko Buganda Road, ya isize echiwandiko. Naga mati mondo mwagala wano nenda biyo mkazi. Bajie kumisango jiri. Ejivunani kwa mkuru. Siraji pastor. Oweri mchachi yeri yeri mbombo. Esente zivunani wawa nungu nawana ne misango jima ino kunyonyola. Milioni nya. By mini billioni nya point something. Zesente zivunani wawa. Zivafira. Bane Uganda abenja ulu. Okule basumba. Abama somero. Buli mundu. Abenja ulu abachigwamu. Abatungimi tuwali satu. Baba fira sentezo. So mwondo mugisha, mjuki ya timono, no mchalo no Iron Lady, mchala Edith Nakalima. Na wangabe abama jema no, wato manjita hito hito jongira ko, ochile kilao mama Edith Nakalima yotu muita. O mchalo no yaba ita mkachiko ke, era mwondo no yasulo na yu. Bamu ita ne katha nukusasira natebwa, ne mwondo natebwe nkira, ne katiba mugabe jangu mkoti. Obitebye, kubuganda rodi wali bamu ise. Then ne chidela, ne gundi omukuru siraje bamu tekayo. Era siraje baamu kuatisha kuboda mtu kulanga kidira Tanzania itamu amalamu msubi ni mamulia ni mamu komi yao era buwacho yale duwa mkoti alikumisa wangu kumina mkaga ukufeda abantu wano senti yeno msangu wangu chosiza bagenda kwa mfunari ya tororo ngatiga ambi wate tororeno ye wali yaba singo unji biya feda senti edanga siraje haa ne siraje jamu unjide kakati atende mondo uizo kugamu uizo gambira umuteke yeo echitalia. Ogendo kula nga mondo maka gumazeko nga alimu mkomyo. Ado mga kugambida o. 2 weeks in Italia. Aitu gena mkoti break. Ogendo kumaza mkomyo gena kuzumezi tano mkoti. Hii. Usaga no kusaga. So. Wachikalculating amu na kulewa muise. Retail bonyo. Nga wachulina. Habili mubili ubili na kumunana zoka. Mbagama jangu kumaholu vanyola weeks bidi. Ogoda next year. Juki la pasta. Akaboka sembende. Wamazo maka tebakola. Oshitege demu haugenda kuwela tebakula. Kakati ya wakaba kwa mganda wange. Abidi mubili. Bata niko kusabu kufanga abidi munya. Abidi mutano. Abidi mukaga. Awo na senti. Ziwa zimuitako. Asatu. Asatu murumurumu. Awo na ziwa senti ha. Mganda wange mwondo. Sumeni katibu watunula. Yuzi ya vayo na watu gamba. Nanti. Abamu wala na. Mbamu wala wako supportinga. Bobby Wayne. Mbu. Yoloko waya. Aine kula gane Bobby Wayne. Yewe yeko wasana. Yewe. Mkuna mzia mkaya jango binyonyore. Tulabeche takisanze wa suma mwebali yungu wangamtu kwa hila.